kwanza tunataka kufanya kwa bunge ni kuchambua ile report ya bipartisan committee ili iliwekwa na rais na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Na kwa hiyo report imependekeza vile IBC itaweza kuteuliwa. IBC number one, commissioners, wale watasimamia uchaguzi wa 2027. Na tukiwa viongozi wa Kenya Kwanza, sisi tunashukuru pia sababu pia court imesema kazi ya IBC ile kamati ilikuwa iwekwe iendelee na kazi yake ndio tuweze kupata commissioners wale watafasimamia uchaguzi. Na kwa formula kabisa ya kuweka commissioners imewekwa vizuri, kamati imewekwa vizuri, formula ya kuweka commissioners iko. Sisi tukiwa viongozi wale wana support serikali ya William Ruto, tutatumia haki na tuhakikishe ile mambo yote ilipendekezwa na hiyo kamati ya bipartisan committee, tutafuatilia na tuhakikishe hiyo mambo imeenda vizuri. Hatutaki wakati huu tuanze kulaumiana kati ya saidi ya Kenya Kwanza na Azimio. Tunaomba tukae vizuri, yale mambo yaliwekwa na Karonzo na Kimani Ichung'wah Land Committee tuweze kufuatilia ndio tuweze kuwa na uchaguzi mzuri wa 2027. Ndio tukimaliza uchaguzi kila mtu anaenda kazi yake. Kama umeshinda unaendelea na kiti. Kama umeshindwa unaridhika square one na unaendelea na kazi yako ya upinzani. Now Aruto